Sisi huku kwetu hatujui watu gani hawafai kupewa zaka, hatujui. Okay, watu wote utasikia akisema mwanamke akiolewa hafai kupewa zaka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Huku kwetu mtu akitafuta mwanamke wa kumpa zaka akwambia bwana zenge ambaye hana mume. Alokuambia umeipata wapi wewe kwenye kitabu kwamba mwanamke akiwa na mume hafai kupewa? Sasa suala ni hili, ikiwa wewe, ikiwa mumewe hupewa, je mke? Hela wewe watarajia mume maskini, mke ndio awe tajiri? Wewe mtazamo wako, ikiwa umefaa kunipa mimi zaka, kwa nini wewe mke wangu hafai kupewa? Lipi? Wewe umenipa mimi zaka kama mtu gani maskini? Sasa mimi niwe maskini mke wangu awe tajiri? Kweli mke wangu atakubali mke tajiri akubali mimi mumewe niwe maskini? Mke wangu ni masuala yangu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa maskini ni kwamba mimi pia siwezi kumwangalia nani? Mke wangu. Si ndio? Mimi nakubali mimi ni maskini na mke wangu ni masuala ya nani? Yangu mimi. Lakini mimi nilipokuwa maskini ni ishara na dalili ya kwa mimi sina sijamkamilishia mke wangu, au si ishara? Mpaka wewe ulipoona mimi nafaa kupewa zaka, umeona kwamba mimi miskini kuna majukumu, na katika majukumu makubwa ni nani? Ni mke wangu. Kwa hiyo na mke wangu afaa kupewa. Sasa ile masala kwa tu siwezi kuja nikakwambia bwana nitakumpa mke wako zaka. Siwezi. Lakini mathalan mimi natoa zaka, naweza kumpa mke wangu atafute wanawake awape zaka, sawa wana wanaume, sawa hawanaume. Sisi focusing hatuangalii huyu ana mume au hana mume. Sisi tumuangalia ni maskini au si maskini. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu hapa vizuri. Wa, miskini hudhulumiwa sana walioolewa. Kama ona hakuna wapao zaka, nini kisa wameolewa? Kwani kila aliolewa hana shida? Kila aliolewa hana shida? Kuna watu wameona kwamba afadhali mimi naweza kusubiri chakula, lakini wajua chakula waweza kumwomba mtu? Waweza kumwomba mtu chakula? Wewe mtu mzima waweza kwenda kwa ukhti yako kumwambia ukhti yangu sijala leo? Uwezi? Haya umeiliwa na matamanio, utamwomba ukhti yako? Sasa afadhali mtu astahamili ndaa aweza kwenda kuomba, lakini matamanio uwezi kwenda kuomba chansi kidogo tu Ramadhani yote? Haiwi. Kwa hiyo si kila aloolewa ni kwamba anauweza, si kila alooa anauweza. La, ni kwamba mengine huweza kwenda kuyashaliki shaliki, lakini hili no way, mpaka kwa ndoa. Kwa hiyo isitupe ukamwambia ah, ule maskini gani meoa juzi. Kuoa si alama ya utajiri bwana, kuolewa si alama ya kukamilishiwa mahitaji. Kwa hiyo si kila aloolewa hafai kupewa zaka. Ikiwa mume wake afaa kupewa zaka na mke wake afaa kupewa zaka, madamu hakamilishiwi mahitaji. Naam.